Akizungumza kwenye hafla kutoa shukrani na kumkaribisha nyumbani mwakilishi wadi wa Kabras Kusini, mbunge wa Malava Malulu Injendi amesema kuwa atahakikisha kwamba wana South Kabras watapewa kipawa mbele kimaendeleo kwa ushirikiano na mwakilishi wadi huyo. Kune basi chambelele boys, kune basi chambelele TTI. Hao watu wakitaka kuenda mahali, sana sana wa mama, kanisa, ikitaka kuenda mahali, wewe peena basi. Noko, hata wakwana ulisa wakupatia pesa. Wewe sema tu wewe unatoka wapi chambelele, wewe unatoka wapi South Kabras, wewe weka mafuta, wewe enda safari. Ni mwakala madamu wakabana wewe chambelele TTI, wewe nafanangabile tisini. Madamu sinjala kana, madamu yiko. Madamu nafanangabile tisini. Wakumwa mbili kurenga. Sasa kuanzia leo kanisa hasa kanisa au wakiwa na ugeni wa matanga au ugeni wa wedding, wewe ukiingia kwako wewe peana basi. Isipokuwa hapa Nairobi, Nairobi ndio mbali, lakini hapo humuhumu Kakamega Busia wewe maana mimi nakuamini sana. Paranya amelalisha Malava, imeendelea lalisha, aliangalia kando, lakini ametuongoza miula miwili miaka 10. Yule mtu amepoteza sio Paranya. Yule mtu ambaye amepoteza ni sisi watu wa Malava. Kwa hivyo tuamuke wakati huu. Yule huyu amesema ni minority leader. Tutembee vizuri tukimuona huyu ambaye yuko sahihi, kwa maana yeye pia tukumpatia kura vizuri, kwa sababu tulikuwa na hasira ya Paranya. Na huyu sio Paranya. Tuanza mapema kutembea na yeye vizuri atupatie maendeleo. Josephat Wakuha Panyako, mwakilishi wadi wa Kabras Kusini, amewahakikishia wananchi kuwa atatekeleza majukumu bila pasipo kubagua yoyote. Nikafika mali kajoni kwa peke yangu, kuangalia nyuma nikaona kuna viwete huko, kuna wagongo huko, kuna walemavu wa kina aina huko nyuma, kuna vijana wanahitaji kazi huko nyuma, kuna watoto wanahitaji masomo kule nyuma. Nikarudi nyuma niwashike kila mmoja mkono nione kama itawezekana tuvuke line pamoja. South Kabras, sisi sio masikini vile tunavyojiona. Ni juzi tu nimekuwa soko la Kakamega, nikauliza bei ya vitu. Nilishangaa kuambiwa kwamba korokoro moja ya njuku ni shilingi 550. Nikashangaa kwamba kuna zile timbande, mnajua timbande ni shilingi 1500 kwa korokoro moja. Nikaanza kujiuliza maswali, ikiwa sisi tutashika kilimo chetu tutakuwa wapi? Hakika ni kwamba tutakuwa mahali. West Kenya Sugar Factory ndio itambea hatua ya kwanza, mua wa kwanza ambao ulisimamisha West Kenya Sugar Company ni mua wa South Kabras. Kwa hiyo anasema namna hii, mimi kama kiongozi wenu nitashirikiana na kila idara ambayo iko katika South Kabras na mbele ya South Kabras. Mwakilishi wadi wa Isuha Kaskazini Elimina Lanziva alihudhuria sherehe hiyo na kumpa wosia mwakilishi wadi wa Kabras Kusini kwa hudumia kina mama, wazee na vijana ipasavyo. Andra Kabras South, asanda kwa mheshimiwa wako ikura, asanda wanja wa Malava kwa mheshimiwa Kendi ikura. Niko mheshimiwa wako ha abanda abako ha heshima wako ha ikura, asante yunyaluhuba, asante ya nyaluhumuha nuhumuha da maendele nye nye zikilasi zi ya nasa riko isi tiko na mkonya nyumbushi uzisuku nyuteru ya primary school na hendanga kulisi manya Kabarasi sauzi kariri ya hukurahwe isi ti nukurahwe no aleriko miya kichikana na minyishi baba pande ni chaka wako na mumuheze numoniko ni uwe nukulikasi wisu ndebe izi mundu mshere na kalu kandido wakabili na kuborema nyuli nda mshere baba na kuborema nyuli nda masahu baba na kuborema nyuli nda mayuth. Mwalimu mkuu wa chuo cha Nwai cha Shamberere alimpongeza mwakilishi wadi kwa utenda kazi bora. Pia aliwasihi wazazi kupeleka wanafunzi katika chuo hicho waweze kusomea taaluma tofauti. Mimi naitwa Judith Akaranga, mwalimu mkuu wa Shamberere Technical Training Institute. MCA wetu ameanza vizuri, maana amefika pale Shamberere na akatuahidi ya kwamba wale wanafunzi ambao watakuwa na haja ya kusoma Shamberere watakapoingia mahali pale atawalipia admission fee ya 500 shillings kwa kila mwanafunzi. Kwa hivyo vijana wa South Kabras, muje mahali pale, mjiunge na chuo chetu na bwana MCA
ameahidi kwamba atawalipia admission fee. Kwa hivyo nashukuru. Ni hafla ya kumkaribisha mwakilishi wadi wa Kabras Kusini Josephat Wakuha Panyako. Ni kiripotia kurunzi ya 102.2 Luba FM nikiwa wadi ya Kabras Kusini, eneo bunge la Malava, county ya Kakamega. Mimi ni Nahuva Zuleka.